press mama kapo kwanza wewe. Umenikimbiza? Ndio ukimbizwa wako hivyo haki ya Mungu. Yaani tumekuwa kwa chama na kitu umenifresh. Umesema unaitwaje? Naitwa Katololo. Eh, ona huyu. Katururu. Eh. Kwetu huko hiyo jina ni mbaya. Ah. Kabla jina mzuri ati Katururu. Mimi naitwa Katololo. Nini ni wewe? Sasa fanya hivi. Unanunua ngazi credit yako ya Safaricom, Telecom Fiber na Airtel lines kutoka kwa M-Pesa. Nanunua anga tu kawaida tu kutoka kwa M-Pesa. Kwenda huko hapo sasa ndio maribia ndio maana nimekufuata Mbio. Ah. Kuanzia leo dial *264# alafu select promo code. Kwa promo code eka jina kwa ja local ni free. Hawezi kukata kwa kitu yote hata kama umefuliza. Mm. Katururu. Hiyo tu. Katururu ama tuende kwa tena 100. Nataka tuende 100.